tumemaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote kuna sababu. Basi tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwe nafasi kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hivyo naomba Roy apate kuomba naye ili tusizaje. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu Baba, tunakuinua mfalme asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tazama masaa kama haya tunapokea mwili huu, na Bwana tunataka tukaweze kuingiza katika nyumba yako. Na Baba, tunaomba ya kwamba Mungu katupe kibali, na Mungu katuinue, ukatupe nguvu. Na Baba, tunapoendelea Bwana na ibada hii ya wafu, naomba ya kwamba Bwana ukaweze kutia nguvu familia na jamii. Baba, hata nasi tunaposimama mahali hapa Baba, ukatumie kama vyombo vyako. Tunaomba kwamba Bwana wema wako na fadhili zako zikaambatane pamoja nasi. Zaidi ya yote Mungu, tunaomba faraja Baba sikaweze kusimama pamoja nasi. Asante kwa sababu ya wema wako. Kwa kila jambo, kwa kila kipindi takalolifanya mahali hapa, tunaomba ya kwamba Mungu ukaweze kwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Labda kabla sijaleta majemadari kwamba hivyo vizuri tuo letu la bidii ilikuwa sababu letu la bidii ilikuwa tuo la hapa, na huyo mzee alikuwa mshiriki wetu, na tulipoona viongozi wetu wa bidii wakituuliza kuhusu nafasi ya kufanyia ibada ya wafu hapa kanisani, tulikubalia. Tunajua kwamba mzee huyu amekuwa pamoja nasi kabla hajahamia kule Kautapili. Kwa hivyo miongoni mwetu tuna majemadari. Nitajulisha majemadari wetu wa Kitale, majemadari wetu wa Kitale, Tembo. Hatimaye nitamwita Sajmeja wa bidii ili pia akapata kupata nafasi ya kujulisha wale majemadari ambao wako kule bidii. Kwa hivyo majemadari wetu wa Kitale Tembo, tumefanya kazi na mzee huyu, tukuje kwa haraka sana. Tumekuja hapa tulisema majina yetu, tutakuwa vizuri. Mzee huyu tumepigana naye vita. Majemadari wetu wa Kitale Tembo na Jetu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumehuzunika lakini tusifu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Miriam Chepongen, kiongozi wa vijana katika kanisa hili. Mungu na wabariki. Bwana asifiwe. Majina yangu ninaitwa Basha Museno, Junior Home Treasure, pia ni Odessa Servant. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Familia farijikeni katika yeye atutiaye nguvu. Majina yangu ni Janet Mdamu, Assistant Home Secretary. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu mzee ametuandalia ibada hii. Na tumeambiwa ya kwamba amekuwa promoted, ambayo ni jambo nzuri. Jina langu ni Violet Obili, Home Secretary wa kikao hiki. Kwa familia tunasema poleni sana, mfariji mwema ni Mungu. Bwana asifiwe. Familia poleni sana. Naitwa Edna Nasionga, Home Treasurer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Emmanuel Sikuku Changalwa, ni pia katika kanisa hili. Ningependa tu kusema poleni familia. Hii familia nimeijua kwa zaidi ya miaka 50. Kwa hivyo nina mengi ya kusema, lakini sio wakati huu, pengine baadaye. Bwana awabariki sana.
Jackson Bwana, Kitale Temple Principal. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Asante na shukuru Mungu kwa nafasi hii. Majina yangu ni Joshua Masinde, Assistant Constant Manager wa Kitale Temple. Kwa niaba ya Kitale Temple nasema jamii pole, wazazi wakinitikia pole, watoto wake ambao tunashiriki nao wengine katika temple ya Kitale pole, na Mungu awazidi kuwalinda na kuwafariji. Kanisa iko pamoja nanyi, tutasimama nanyi hadi siku ya mwisho ambao tutasindikiza baba mahali anaenda kulala, na Mungu akaipokea roho yake. Mungu awabariki sana, Mungu awalinde, na tuko pamoja nanyi katika maombi. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya majemadari wetu wa Kitale Temple ambapo walikuwa wakifanya kazi katika kao hiki pamoja na kikao chetu cha bidii kwa kutu. Meja mmoja na viongozi wetu wa bidii na makapteni wote ambao na washiriki wote na majirani na marafiki na wasalimu majina Yesu wa mjambo. Hii ni shukrani kwenu wale wote ambao wamekuja kutufunga mkanda, na nahitaji majemadari wote wa bidii waje hapa mbele. Ikiwa ni jemadari katika kikao chetu cha bidii, karibu. Asanteni sana kwa ajili ya kutuana kwa majemadari. Tunasema Mungu awabariki sana. Hawa ndio wanaofanya kazi pamoja nasi. Officers kindly, officers with us. Hallelujah. Hallelujah. Praise the living God. Naitwa Luteni Kenneth Ruben Kisambula na mhubiri tu hapa Masanga. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lieutenant Kirui Richard, ninahubiri na Manjalala. Mungu atubariki sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii, kiungana pamoja na watendaji wote kutoa rambirambi familia ya mzee Isaya ambaye ameweza kupumzika. Mimi naitwa Captain Joe Wala. Nimekuja pia ni jamii, dada yetu mdogo ambaye ni Catherine ameleka katika familia yake mzee huyu. Kwa hivyo tuko pamoja katika haya yote. Pamoja nami mke wangu, wacha ajitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante kwake Mungu kwa kazi ambayo amefanya. Tumeambiwa katika neno lake kwa mambo yote tunatoa shukrani. Kwa familia, Mungu wako nanyi, atawatia nguvu na maisha yatakuwa sawa akiwa ndani ya Kristo. Naitwa Captain Emmanuel Twala. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Namshukuru Mungu kwa uzima. Kwa majina ni Attempted Candidate Priska Wanzani, bidii familia pokea. Naitwa Ezekiel Mojala, kikao cha bidii. Asante, nataka tuende kwa speeches na taanza na familia la Delta. Iko fupi, baadaye tutaenda tu kwa ufupi, kisha baadaye tupate wengine.
asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Precious Sankele nikiwa mtoto wa Mika Izari. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daniel Karusi, mtoto wa Mika Izari. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Chakula mtoto wa Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Adema mtoto wa Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Faith Mahelo, ndio msichana wa Mahelo Izari. Wacha roho ya Babui pumzika mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. Nancy Wambura nikiwa mtoto wa Uhuru. Barikiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Alfred Mwanzo, nikiwa jana Samuel Wambura. Yesu asifiwe. Kwa majina ni Nzai Ashoro. Asante. Basi najua tu watoto wenyewe wawachia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ricardo Otieno, mtoto wa Joyce na bado mtoto wa Agnes. Yesu asifiwe. Naitwa Collins Odoro, mtoto wa Karo na Agnes. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tony Ochieng, mtoto wa Karo Ochieng. Kwa majina ni Alice Awol, mtoto wa brada wa Agnes. Niko hapa kama mtoto wa Izari. Poleni sana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beatrice Mmoja Izari, mtoto wa Jaba Izari. Haleluya. Majina ni Adema Oyugi, mtoto wa marehemu William Oyugi, ndugu ya marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucy Mkongo, mtoto wa marehemu Rubert Ludeni, ndugu mkubwa Ajena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Miguel Kasabuli, mtoto wa Jona Amai. Mbarikiwe. Mama nisipende sana. Asante. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maridu Webu, mtoto wa Webu, na Webu ni ndugu ya marehemu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hapa siku ya leo, pia kwa mama yetu ambaye anafanya shughuli na sherehe kama hii ya kusherehekea maisha yake. Kwa majina mimi naitwa Ruben Ludeni Mzai, mtoto wake wa mwisho. Siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ametenda siku ya leo inakuwa jinsi ilivyo. And we are actually not mourning our dad, but we are celebrating. As just Lady has said, we are celebrating the life of our father who has just been promoted to glory. Majina yangu ni Hezekia Muhindi Izai, na pia mimi ni mwanaume bado kuintroduce. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena.
Bwana asifiwe. Hamjambo nyote. Jina langu ni Mahelo Isaya Inzai, nikiwa second born wa mzee Inzai, na pia ni second born wa mama Esther Nyarkini Inzai. Mungu atubariki sote. Bwana asifiwe. Basi yeye alizaliwa na dada mmoja tu kule tu. Sasa ndio nimebaki. Ndio huyu dada ambaye ni baki mmoja. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Jambo ya mwalimu. Jambo ya Inzai.
ninashukuru tena kwa sababu ndugu yangu ameweka watu wake wote, watoto wake kwanza, bibi zake, watoto wake, wajukuu wake kuwa kitu kimoja, kuwa Yesu. Namshukuru kwa sababu ya hiyo. Na wewe ukiwa umesimama katika kanisa hili, ndugu yangu hakuonja sigara, hakuonja pombe. Sisi tulikuwa watoto wa Kristo kutoka kuzaliwa kwetu, na ninashukuru ndugu yangu anakufa kuwa na imani ile alitoka nayo utotoni mpaka amekufa nayo. Mimi naomba Mungu kwa sababu tulikuwa tumebaki naye wawili na tulishikilia imani ya Mungu kutoka utoto wetu. Ndio mmeona miaka yetu inaendelea. Nikisimama hapa nikiongea, wewe unaweza fikiria mimi ni mdogo, lakini miaka yangu inamfuata nyuma. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wote ambao wamefika hapa, na washukuru wote kuzidi kutuombea, kwa sababu kupoteza mmoja wenu nguvu zinaisha. Tena hawezi kusahau kama huyu mwalimu hatuwezi kusahau, lakini tunaomba Mungu atupe nguvu na awe mfariji wetu, tuendelee kuishi, atuombea hata sisi tuone ufalme wa Mungu, na Bwana awabariki. Basi yeye baba yake ndio walileta dini ambayo unaona mimi niko nayo hii. Baba yake ndio alileta dini kutoka mission ya Ngori Bwana Kera, ikaja katika mission yetu ABC Bayani. Kwa hiyo nataka kuleta wao waheshimiwa ambao watatupitisha kwa kazi ya kesho ama watuangushe. Nimesikia ulikuwa na maneno makubwa. Sijui kesho na maneno yatatoka hapa. Nikimalizia nasema mimi naitwa Ronald Thomas Maliki. Natoka sehemu ya mahali mzee huyu alizaliwa, akiwa ni ndugu yangu katika ukoo kule. Tulikuwa tumebaki kwa watatu katika ukoo wetu ambao tulikuwa tukifanya kazi. Kwa hiyo huyu ameweka tumebaki wawili, ndugu wengine wako ambao kesho watakuja. Kwa hiyo jinsi nilivyomwambia kesho, hatutaki tusumbue kanisa, ilikuwa na kamati tukamaliza maneno yetu. Kwa hiyo muwe chote katika ibada ya kesho. Nasema Mungu awabariki. Bariki sana. Bwana apewe sifa. Ninashukuru kwa nafasi hii ya familia, kufanya vizuri, na umechukua muda mchache sana kukamilisha mambo yao. Nataka watu hawa wawili
Kisha tutapata jirani wa mzee kutoka Maridadi na pia Bidii. Kindly please, itakuwa ni baraka sana, maneno machache pia. Bwana asifiwe sana. Ningependa niwe mfupi kidogo. Nilikuwa nimewambia hapa mbeleni kwamba nilimjua mzee Nzai miaka 47 iliyopita. Nikiingia kwa hiyo shule utasikia Endebess District Primary School. Niliingia pale nikiwa class huku nyuma, nasikumbuki ilikuwa darasa gani, na yeye alikuwa mwalimu mkuu. Nilisoma na Sholo na Maneno walikuwa nyuma yangu, na yule mzee alinipenda sana. Ni vile alikuwa tu mdhaifu, wakati ulifika hapo anakuja town, lakini wakati wote alikuwa anaingia town, tukikutana ananiambia, kijana yangu, nipe vitu vyao, nipe vyao. Na kuna jambo moja ambalo nalikumbuka vizuri sana, mwaka wa 1977 vile watoto tu wanacheza kwa shule, aliniweka viboko vitatu, na nilisikia uchungu wa ajabu kwa sababu nilikuwa mtoto mtukutu, na akaniambia, nakuchapa viboko lakini wewe ulikuwa mtu mkubwa. Kuna wakati ulifika, yeye hakujua kwamba mimi nilikuwa mjeshi la wokovu, lakini mwaka 1977 akawa amevalia mavazi meupe akienda kanisani, na kisha nikaenda nikamsalimia kanisa, nikamuuliza, kumbe mwalimu, wewe unakuanga mjeshi la wokovu? Nikamwambia, hata mimi pia ni mjeshi la wokovu. Akanipenda sana. Kila Jumapili nilikuwa nakuja kwa mlango ya ndugu yangu ambaye alikuwa catechist wa kanisa la Katoliki. Akawaambia, huyu sio Mkatoliki, huyu ni mjeshi, twende kanisani. He has impacted my life. Impacted my life in a big way. Mimi nakaa na Wakatoliki lakini naenda jeshi kawaida. Alikuwa mtu wa maana. Huyu Maelo alifanya harusi katika kanisa hili, sio yeye aliyeniita mimi. Ni mzee Zaidi aliniambia, ndugu yako anafanya harusi kuja, and I came. Leo kanipea witness. Mimi alikuwa rafiki wangu, na ndio nasema kwamba alikuwa mwalimu wangu, alikuwa head teacher wangu. Kwa hivyo aende salama. Kwa niaba ya wanafunzi wake, wengi wamesema watakuwa kwa kesho, natumai utawapa nafasi pia wanene kidogo kuhusu mwalimu wangu. Si Bwana anabariki sana. Basi nataka kumsalimu nyote kwa jina la Bwana. Hamjambo? Bwana asifiwe. Nataka kuongea nikiingia mzee rafiki yangu marehemu Nzai. Nzai alinifunza kazi kama Nzai katika Kenya hii ni mzee wa kwanza katika Trans Nzoia ambaye Moi alipandisha cheo kama mwalimu shujaa. Nzai tulifanya naye kazi kuhusu mambo ya mpira na mambo ya riadha, huyu mzee marehemu, na alifanya kazi ambayo ilitufurahisha sisi na akachangia mimi kupata madaraka wakati nilikuwa mwalimu. Nataka kusema marehemu Nzai, Mungu aliyekuumba akuweke mahali pema, mahali ambapo alikuandalia wakati utakapotoka katika ulimwengu wa shida hii. Marehemu
tunamsherehekea kwa sababu alikuwa shujaa. Mbarikiwe. Kwa majina ni Daktari Ezine Ems. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa majina naitwa Florence Masengeli. Nimesimama hapa jirani upande ya Kibiti, na mimi niko karibu na huyu mzee. Zamani walikuwa wanasema Mambonge, lakini siku hizi wai. Huyu mama akitoka nikiwa kwamba ananiona, na mimi nikitoka nikiwa kwake ninamuona. Huyu mzee alikuwa mzee mzuri sana, na alikuwa mzee wa watu. Kabla mimi sijahama nikuje Bidii, ilikuwa nikikutana na yeye ananiuliza, utakuja lini? Kujo jengi na ngoja nini? Sasa alinivutia sana kwa sababu alikuwa ananipa moyo niweze kukaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa mzee wa mfano mzuri, ni mzee wa kuunganisha watu. Tumeishi naye na amani, hakuna mahali tumewahi kosana na yeye hata siku moja. Na kulingana na vile alikuwa, mimi nilikuwa namuita baba, na hata kabla ya mzee wangu kufa walikuwa wanapendana sana. Mzee wangu angeshika fimbo ajikaze, atembelee katikati ya shamba, aende mpaka kwake, wakae chini waongee. Sasa hawa mzee pamoja na marehemu Masengeli walikuwa wazee wa kutuunganisha, na ninaamini tutaishi kwa upendo. Na mkiona huyu mzee alikuwa wa maendeleo kwa ajili ameelimisha watoto na aliwafundisha umoja. Sasa mzee zake ameenda, na tunajua ameenda bahali pazuri ambapo alijiandalia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema Mungu amweke bahali pema paradiso, na mbarikiwe sana. Asante marafiki na jirani wema wake mzee. Jua napoteza, lakini Mungu ataziba pengo. Lieutenant Kennedy, karibu sana. Basi nataka niambie mwenzake pole. Kweli kupitia kwa ushuhuda, mzee Zai amekuwa mzee wa maana, mwalimu aliyejenga wengi. Taifa la sasa Trans Nzoia litakumbuka sana kazi yake, kwa ajili wengi wamepata maisha kupitia kwake. Na mimi kusimama hapa, nataka nitoe sadaka kwa njia rahisi, kuweka wakfu madhabahu, kukubalia kwamba huyu mzee alikuwa ni mtu mwenye dini na imani, na alijua kumtolea Mungu, na akafanya kanisa lake likaweza kujengwa, ndiposa sasa wakina wakofu wengi sana. Kwa hivyo wapendwa, nataka uangalie vizuri moyo wao, na tena uangalie jinsi mzee alikuwa ni mtu wa imani. Tuna kila sababu kusema ni asante kutupa mzee aliyekuwa wa imani, akawa shujaa kwenye kanisa letu. Kupitia kwa imani yake alijenga wengi bidii, na akatoa sadaka na dhabihu ambayo ilifanya kanisa
ulipoingia mahali hapa, umekuwa pamoja nasi katika kila kipindi, tumeona mkono wako. Niwashukuru nyote kwa faraja nzuri ambazo mmeweza kutoa kwa ajili ya familia. Nataka tuandae mioyo zetu sasa ni kwa ajili ya kupata neno la faraja litakalo kusaidia katika haya magumu, katika kulia, katika majonzi haya. Tunahitaji neno. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo bana, tutakupatia African tune tunapomleta Medlex kuja kubariki mioyo zetu. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Neno la Mungu linasema kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilipandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kuyakusanya mawe pamoja, wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kukaa kimya na wakati wa kuongea. Nane mwisho inasema wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana alibariki neno. Let us pray. Tuombe. Heavenly Father, we thank you for your word. Yes. The entrance of your word gives life. Yes. So we ask that you will open our ears this afternoon to hear your word once again. Yes. And if there is anyone here walking in death, the word that they will hear today will bring about life in them. In Jesus' name we pray. Amen.
Wamama wote wa Izai na watoto wote, poleni sana. The Lord will strengthen you all in Jesus' name. Bwana atawatia nguvu kwa wakati huu. Family, the Lord will strengthen you all. Familia pia Mungu atawatia nguvu. We have come to celebrate the life of Hezekiah Zai. Tumekuja kusherehekea maisha ya mzee Zai. There is a song in our English songbook. Kuna wimbo katika wimbo wetu wa jeshi la wokovu. It says, I'm a soldier bound for glory. Ambayo inasema mimi ni askari wa Bwana. I'm a soldier going home. Ni askari wa kwenda nyumbani. Come and hear me tell my story. Kuja niambie usikie story yangu. All who love the Savior come. Wale ambao wanapenda Bwana wakuje. The chorus now said, I love Jesus, hallelujah. Nasema napenda Yesu, semeni haleluya. I love Jesus, yes I do. Napenda Yesu, yes napenda Yesu. I love Jesus, he is my Savior. Napenda Yesu, yeye ni Mwokozi. Jesus Christ, I love me too. Jesus, Yesu ananipenda. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ, I love me too. Yesu nakupenda pia. Hallelujah. Amen. What is mine? Yeah? What is mine? Yeah, wangu. Jesus Christ, I love me too. Yesu wangu nakupenda pia. Amen. Glory be to God. Shangilia Bwana. And this is the testimony of our gathering here today. Na huu ndio ushuhuda wa ndugu wetu siku ya leo. When you look at the book of Ecclesiastes, Ukiangalia katika kitabu cha Mhubiri, you need to understand the person that wrote that book. yafaa ufahamu na kuelewa mtu ambaye aliandika kitabu hicho. The person that wrote that book is not a struggling person with God. Yule aliyeandika kitabu hicho sio mtu ambaye alistruggle sana. He is somebody that has accomplished life. Ni mtu ambaye anakamilisha maisha yake. Somebody that has experienced life in his highest point. Yule mtu ambaye anapata ama anapitia maisha ambaye ni ya juu sana. Not just somebody that is seated in Jerusalem, but someone that has gone outside Jerusalem and seen the world at his time. Si yule mtu ambaye alikaa, lakini ni mtu ambaye alijitolea na kaamua kufanya mambo haya. So when the person wrote the book of Proverbs, Na vile mtu aliamua kuandika kitabu hicho, and teaches to us the understanding of wisdom, na hii ndio kuelewa habari zote za hekima, then he proceeded to write the book of Ecclesiastes na akaendelea kuandika kitabu cha Mhubiri to tell us that having seen all, kwa kutuambia kwamba katika kuona na kushuhudia haya yote, enjoy all, tuweze kushuhudia na kusherehekea haya yote, experience all that could be, tukashuhudie mambo haya yote, that life kwamba maisha haina maana yoyote. You know, if it is coming from the perspective of someone that has not seen life, it will be another story. Ikiwa inakuja kwa ile wazo ya kwamba maisha si kitu, So in beginning to write alianza kuandika in chapter 3 katika kifungu cha 3 that for everything there is a season, kwamba katika kila jambo kuna wakati a wake, time for every purpose under the heavens. muda ama majira ya kila jambo ina mambo yake. So in verse 2, it started off with death itself. Katika kifungu cha 2 inaanza na kifo kenyewe, That there is a time to be born and a time to die. kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. In Hebrew chapter 9, verse 27. Na katika Waebrania mlango wa 9 The Bible says, and it is appointed to man once to die. ni kwamba lazima ama imeamriwa kwamba lazima mwanadamu atakufa. But after this, the judgments. Baada ya haya yote kuna
hukumu. So we are saying that every journey in life has an end. Kwamba katika kila safari, katika kila maisha kuna mwisho wake. No matter how good, no matter how bad the journey may be. Haijalishi ni mzuri namna gani ama ni mbaya namna gani. And this journey leads somewhere. Na hii safari inaelekea mahali. So all our pursuits, katika haya yote, katika mambo yote ambayo tunafanya, all our endeavors, na hiyo majukumu yote tunafanya, all the pleasures, haya yote tunayopenda, all the pain, hiyo uchungu yote, it all have an inevitable end. lazima ina mwisho wao. So the question now comes, Na swali ambalo linakuja kwetu, it is not will it end, it is how will it end. sio kwamba ni vile itaisha, lakini lazima ujue itakamilika namna gani. And when it ends, Na vile itakamilika, what comes after? ni nini kitakuja baada. And it is not how far, Sio kwa vile iko mbali gani, either the shortness or the longness. inaweza kuwa uko urefu ama ni karibu, It will definitely end. itakamilika. But will it end? Will it end? Will it end? Itakamilika namna gani? Praise God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Alright. I'm with you. The slip of the tongue. Please. So in life, death is certain. Death is certain. Kifo kinahuzunisha. You know, if you know the time you will die, there's a way you prepare. Ungejua siku ya kufa, kuna vile ungejiandaa. But the mystery of life that you don't even know. Lakini kwa vile hatujui ni lini tutakufa, So it wants you every day to be prepared. Like the day that you see now is the last. na basi tunahitaji kujiandaa kana kwamba tunajua ni siku gani tutakufa. So no one can escape death. The old, the young, the middle, everyone will die. Hakuna mtu atahepa kifo, kila mtu atakufa. The rich, the poor. The rich, the poor. Wale wa matajiri na wale maskini, The one that is full and the one that is hungry. wale wameshiba na wale ambao hawajashiba. Why the one that is hungry, death will kill him. The one that overeats, death will kill him. Bwana asaidie sana. Amen. Amen. Why somebody is dying out of hunger, another one is dying out of overfeeding. Kwa nini mtu anakufa kwa kukosa chakula, mwingine anakufa kwa kukula zaidi? Have you seen the mystery of life? Naona vile maisha iko. Hallelujah. Hallelujah. So no matter the position that we are, death keeps every one of us at the same level. Haijalishi nafasi ulio ndani katika maisha, lakini kifo kinatuweka sisi wote sawa. Why casket may be different, the ground is the same. Kwa nini mtu anaweza kuwa tofauti, lakini Whether you put the person in the Lamborghini and you put the person in the wood, death is death. hata ukiweka mtu katika vitu vizuri zaidi ama uweke kwa mbao, kifo ni kifo. The house is the same thing, 6 feet. No bungalow, no duplex, 6 feet, 6 feet. Kaburi ni ile ile, 6 kwa 6. Are you getting the point? Napata hiyo habari pale. Death keeps all of us the same at
I see naona mwalimu Ezekiel Inzai. Amen. So there are teachers here. So it is a comma. Therefore, in flesh is a comma. There is still life. Baada ya kikomo pale katika ulimwengu, baada kuna maisha that is eternity. Na hiyo ndio maisha ya milele. So there is a tendency that all of us will stand before. There is a tendency that all of us will stand before every person. Kuna nafasi ambayo tunafahamu ya kwamba sisi wote tutasimama baada ya mambo haya yote. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Today I'm learning nothing about you. Don't let me captive for you. Just make it the main speaker. Don't let me captive. Hallelujah. Unisikize vizuri kwa sababu Biblia anaelezea mambo mazuri. You will think that your language is so easy until they call you for interpretation. You think your language is very easy until they call you for interpretation. Ufahamu ya kwamba lugha yetu sio rahisi. Hallelujah. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. So we know that there is judgment for every one of us. Tunajua ya kwamba kuna hukumu sisi wote. Mzee Ezekiel has lived his life. Mzee anaishi maisha yake. All we can do now is to console the family. Yale ambayo tunaweza fanya sasa hivi ni kufariji familia. Every word of God that will be speaking and praying, none of them concern Ezekiel anymore. It's just for the family. Neno lolote la faraja ama neno lolote la Mungu tunaposema haifanyi chochote kwa mwenda zake, lakini iko inaenda kwa familia. Now, if I call Ezekiel and this casket shake, now all of us will run away. Nikimuita mzee saizi amke na jeneza lake, sisi wote tutatoroka hapa. Because according to pattern, the way God designed things, this word I'm saying, Ezekiel should not be hearing it. It's gone. Maana tunajua ya kwamba vile tunafahamu ya kwamba mtu akiwa ameenda atakuwa ameenda hivi. So the word now is for you and I. Hivyo basi neno hili la Mungu ni kwenu nyinyi na sisi. That there is a judgment for the way we live our lives. Kwamba kuna hukumu mahali ambapo tunaishi. And for every one of us that are believers, we will stand before the seat of Christ. Na kila muumini tutasimama siku moja. We will stand before the judgment seat of Christ. Tutasimama katika kiti cha hukumu. To give account of how we live our life. Kueleza vile tuliishi maisha yetu. And for the unbelievers, na wale wote waumini, they will stand before the great white throne. The great white throne. Hallelujah. They will stand before the great white throne, so as to be judged for their misdeed. Tutahukumiwa kwa yale ambayo tulifanya. We are not going to be together. The believers have their own separate. Wale waumini wamewekwa kando And unbelievers have their own separate. na wako pamoja na nafasi yao. Hallelujah. So what qualifies us is the life we live upon the earth. Ile itatuwezesha ni yale maisha tunaishi sasa ulimwengu. The life that I live, Maisha ambayo the tunaishi. life that you live, Maisha unayoishi. the life I am living, Maisha ambayo the unaishi. life that you are living Maisha ambayo unaishi will determine your destiny in eternity. itakuwezesha na itakupatia mwangaza katika maisha ambayo utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Look at how Ecclesiastes ends everything. Angalia vile kitabu cha Mhubiri inakamilika pale. Ecclesiastes chapter 12. Mhubiri mlango wa 12 verse 13 and 14. Kifungu cha 13 na 14. Say then, let us hear the conclusion of the old matter. Nasema kwamba wacha tukaweze kusikia vile neno linakamilika. That is everything I've been speaking from the first chapter and the first verse to this last chapter and the last verse. Fear God and keep his commandment, for this is man's all. Hofu Bwana
maisha ya kupendeza. Verse 14. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil. Maana kila kitu kitaletwa katika hukumu, hata kama ni kizuri ama ni kibaya, lakini italetwa katika hukumu. So for us, whenever we gather in the place of burial, kwa hivyo tunapokusanyika katika nafasi yoyote ile, we need to reflect on our own life. Tunahitaji kujiangalia ama kuangalia maisha yetu. Because it's a reminder that one day I will be in this box. Kwa sababu ni ukumbusho ya kwamba siku moja nitakuwa katika jeneza. Now just as way I'm attending someone's home, one day they will sit down to attend that. Vile ninaenda katika matanga ya mmoja wetu, siku moja kuna yule pia ataingia katika matanga. So I must keep eternity in view. Lazima niangalie maisha ya milele nikiwa nachunguza kila wakati. So every funeral, every burial is eternity in view. Katika matanga yoyote, katika mazishi yoyote, lazima tuangalie maisha ya milele. Can the church say eternity in view? Can you say that eternity in view? Eternity in view. I'm viewing the eternity. Naangalia maisha ya milele. This is how it will end. Hivi ndivyo itakavyokamilika. So why are you living a life that you want to regret later? Kwa nini uishi maisha ambayo utakuja kujutia baadaye? Why living a life that you want to say, oh, I'm high home? Kwa nini uishi maisha ambayo utakuja kulia baadaye? Let's live with eternity in view. Wacha tuishi tukiwa tunaangalia maisha ya milele. As I conclude Psalm 90 verse 12. Ninapotamatisha, so teach us to number our days, that we may apply our heart unto wisdom. Tuweze kuweka maisha yetu katika hekima. Teach us to number our days. Walimu wakaweze kusabua siku zao. So it doesn't matter the length of years. Haijalishi urefu wa miaka ambayo utaishi. By next year, if Baba should have been alive, he would have clocked 90. Ya ingekuwa kwamba pengine angekuwa mzima, angefikisha miaka 90. So he has lived well. Ameishi vizuri. Now he is between you and his maker. Sasa ni yeye kati ya yeye na muumba wake. There is no prayer that we can pray now that can change his destiny before his maker. Hakuna maombi yoyote ambayo tunaweza omba akaweze kubadilisha hatima yake. There is no prayer that we can pray now that God will raise whatever it is and write another one. No. Hakuna maombi yoyote ambayo tunaweza kufanya ambayo inaweza kufufua yeye vile alivyo sasa. He has lived. Vile ameishi is what he will present to his people. na hivyo ndivyo atakavyopeleka mbele za Roho. May the Lord give us wisdom to live. Mungu akitupatia hekima sasa ya kuishi. May the Lord give us understanding to live well. Mungu akatupatie sasa kufahamu jinsi ya kuishi. And may the Lord always call us to reflect on our lives daily. Na Mungu kila wakati akatuita sisi tukaweze kutambua vile ambavyo tutakavyoishi maisha hapa. So the end of man, of every man, is sure. Ya mwisho wa kila mwanadamu iko kamili. Death will come. Kifo kitakuja. Judgment will follow. Hukumu itafuata. And eternity will begin. Na maisha ya milele yataanza. May the Lord bless you all in Jesus' name. Bwana akawabariki katika jina la Yesu. Tunakaribisha familia wakuje mbele waombee. Yes, tunaalika pia Captain Job, maana ni mmoja wa familia.
Najua kwamba wanaomboleza, na wakati kama huu Mungu umejawa na majonzi na simanzi katika maisha yao. Baba wa mbinguni, tunawainua mbinguni pako, tukijua kwamba wewe ndiwe uliyewapa baba huyu, uliwapa ndugu huyu, uliwapa jirani huyu, uliwapa mjomba, ukawapa na babu, na Mungu ameishi naye takribani miaka 89, na tunataka tukushukuru kwa maisha yake, maana alikufahamu wewe, alikuishia wewe, aliongoza jamii yake katika kukujua wewe, na leo tumeona ushuhuda kutoka kwa familia na hata tumepata ushuhuda kutoka kwa kanisa. Baba wa mbinguni, asante kwa maisha yako, na sasa tunakabidhi familia hii mikononi mwako, ya kwamba wanapoenda kuyaanza maisha ambayo sasa ni mapya, maisha ambayo hawatamuona tena baba yao, mume wao, mjomba wao, ndugu yao na hata babu yao. Mungu, ninajua utakuwa mfariji wa karibu kila watakaposikia hofu na sononeko katika mioyo yao. Wacha Roho wako Mtakatifu daima akatembee pamoja na wao, ili palipo na hofu akaondoe, palipo na wasiwasi akaondoe, palipo na huzuni akalete furaha. Mungu, tunakualika katika maisha yao, tembea pamoja na wao, waongoze, wafunike na damu yako, uwalinde Jehova wanapoanza safari hii mpya. Wacha neema yako iwatoshe. Najua kipindi kama hiki shetani hupenda kuinuka katika familia, kuleta migongano, kuleta matamshi yasiyofaa, kuleta mawazo mengine ya kupotosha familia. Mungu, tunataka kukanusha kila kinywa na kila wazo litakalo
I'll never forget you, I'll never pretend to. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri ungejua, mwingine sitajua. Saa zile miukuwazanga sana, picha zinakuangaza maana. Yule anapanganga ni Maulana, na so siwezi ngoja mpaka vile tutaona na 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 mpaka vile tutaona na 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 oh na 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 oh na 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 na. Show me the green light, tell me you're alright. Joko na dawa, umepiga shower. Deep in this dark night, I'll be your moonlight. Hata bila power, tutakuwa sawa. Na kama unaniwazanga sana, mimi na wewe tunafanana. Najua pia wewe unang'ang'ana, na so siwezi ngoja mpaka vile tutaona na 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 mpaka vile tutaona na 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 oh na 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 oh na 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 na. I'll never forget you. Oh, I'll never pretend to. Yeah, yeah. Ooh, oh, oh. Na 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 na. Yeah, I'll never, I'll never forget you, and I'll never pretend to.
japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha, japo machozi yatiririka, tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele. Kipatikanacho na mauti kimeswe na uzima. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imeswe kwa kushindwa, jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante Bwana ni kwa ajili ya neema safari ambayo ulitujalia. Tulipotoka katika mji huu tulikuomba Bwana. Umekuwa pamoja nasi katika ibada zote, tumeona mkono wako. Tumeleta mwili wa mwenda zake katika boma lake. Mahali hapa aliishi, alitembea, alikula, kunywa, akalala katika nyumba hii ni kwa ajili ya maisha yake. Baba, siku na masaa ilipofika ukaitoa roho yake. Hivyo Bwana alikuja kutumika pamoja nawe. Katika ulimwengu tunaoishi Bwana, tunaishi katika hali ya kuugua. Matabu na matatizo yanatuandama katika maisha yetu. Lakini mtumishi wako aliweza kuitika mwito kuja kwako ili akapumzike milele na kutumika pamoja nawe milele. Hivyo basi katika mauti tunajua ya kwamba kuna uzima wa milele. Mfalme wa ajabu, fariji jamii hii, ukawatenda yaliyo mema, hata wanapoenda kuutazama mwili huu, wache wakaone furaha yako ndani ya mzee. Jinsi alivyoondoka Yesu, ameacha amani katika mji huu, ameacha upendo katika familia yake. Baba, wafariji na wakaweze kuwatenda yaliyo mema. Majirani na makanisa tunayaombea. Baba, ukazidi kusimama pamoja nasi. Shetani mbaya ambaye anaweza kuinuka kwa masaa machache yaliyo mbele zetu, tunamkemea katika jina la Yesu na apate kushindwa. Shetani wa uharibifu kupitia kwa wanadamu, kuja kuangaisha nafsi za watu wako katika mji huu, tunayakemea yote katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Baada ya mwenda zake tunaiombea. Baba, anza pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Siku ya kesho Bwana tunaiombea.
wewe ukawe kiongozi uliye mwema, utatawala ibada hiyo na kuitenda yaliyo mema. Ninakushukuru ni kwa ajili ya watumishi wako ambao wamesafiri kutoka pande mbalimbali, wamefika katika mji huu ni kwa ajili ya kutufariji. Baba, ukaweze kuwabarikia, watende yaliyo mema, maana wewe ni Mungu wetu. Ninakushukuru ni kwa ajili ya vijana wetu ambao wamecheza band, wanaposafiri kurudi Kitale utakuwa pamoja na wao, watende yaliyo mema njiani, ukapate kuwaongoza. Wageni wetu wamesafiri kuja mahali hapa, Baba ukapate kuwabarikia, wainue Yesu na ukaweze kuwatenda mema. Na zaidi ya yote jamii tunaiombea, wanapolia Jehova wakalia katika neno lako, mabaya ya giza na magonjwa yakapata kushindwa. Tawala wajane ukawatende yaliyo mema, watoto mayatima ni mikononi mwako, wajukuu na vitukuu ni mikononi mwako. Baba, simama katika pengo hili sasa. Kifo, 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 popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Hakuna ajuaye muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha? Kama machozi yangeweza kukuamsha,